Yes, mambo vipi? Na karibu tena kwenye kipindi chingine cha Juice Box au episode 2. Kumbuka hapa tuko katika Blue Tongue Table ambayo yuko katika mitaa ya Halingama katika barabara ya Jabavu leo. Nilikuwa na wachezaji na hii leo naye rais ama president wa shirikisho la kandanda la huko nchini FKF Nick Mwendwa. Karibu sana. Asante. Mambo vipi? Ndio narudi. Mimi napenda sana watu wanapokuja hapa ni wakaribisha na yapo maji, ziko soda, ziko juice. Unasemaje? Maji na kuku. Maji yangu moto iko sana. Chips nini? Ah, chips yuko naona ni kama nzao. Karibu sana. Najua ndio umerudi sana kutoka toka. Kumekuwa na mambo mingi sana pesa. Tumefanya vizuri, tumepiga matches za kirafiki, tumechukua mechi mbili, moja sare, moja tumechukua ushindi. Kuna mambo mingi sana yamefanyika hapa ndani. Watu hawana taswira kamili ya mambo ambayo yamefanyika. Nataka uzungumzie tu. Swala hasa nini yamejiri katika timu ya taifa mpaka samana kumekuwa na mshike mshike mingi. Hebu tokee wazi rais. Timu yetu ya taifa Salim imekuwa tufanya kazi na nifanya kazi miaka 5. Na kila wakati tumekuwa tukifanya kazi tunakwenda juu. So sasa huu wakati tumekuwa na focus poa sana kwa sababu tumecheza friendly mbili zilikuwa zile 3 lakini tukawa na kifo cha president Tanzania. Kwa hivyo mechi ya 3 tukaitoa. So tukashinda, tukacheza Tanzania, tukacheza South Sudan, tukashinda zote mechi. Na vijana wa hapa nyumbani, local players, ilikuwa muhimu sana. Mimi nina hakika kwamba barring hii mambo ya kufungua ligi, tukiendelea na hiyo njia, na hiyo focus, na hiyo seriousness, na sinela hapa mbele hawa vijana, watafanya mambo hajawahi kufanyika katika Kenyan football miaka iliyopita. Pia sisi tuandike historia, wao pia waandike historia. Kwa sababu ya World Cup haiko mbali, kwa 5 hours away kutoka Kenya. Kuna kazi ya kufanya kubwa kuwezesha hawa vijana kuwa wako ready for World Cup qualified. Kwa sasa kuna window kuanzia 30th May mpaka 15th, I think 15th ama 18th of June. Tunafaa kucheza match day 1 na match day 2 ya FIFA World Cup qualifier Qatar. So sasa within 2 months tunarudi. Within 2 months. Hii mwezi wa 4, mwezi wa 5 mwisho tunarudi. Na hii sasa ni ile kubwa. Hii si mchezo. Sasa president ile kubwa tunarudi. Lakini paka sasa watu wanahuzunika. Paka sasa watu wana majonzi. Ligi kuu imesimama. Na kama unaweza kusema kuwa wapo tutazalisha wachezaji wa humu nchini kwa wakati mwafaka na tu wachezaji wazuri, lakini sasa ligi imesimama kwanza. Kweli unapigania ligi irudi, lakini unavyosema mwezi ujao mwisho mwisho tunarudi kwenda kwa qualify ambao ndio A kabisa. Tunafanyaje? Ni kwa jana na bahati kwamba waziri alitu visit kwa ndege na akanieleza kwamba tumuandikie atuombe ruhusa tusaidiane kwanza tupate ruhusa tukuliko kiwanja as soon as possible. Leo tunamuandikia. La pili ni kwamba tu vaccinate players wetu. Ligi nzima. Kila mchezaji kwa ligi apate vaccine. Tayari sisi tumekuwa tukiimplement protocol ya fans hakuna kwa kiwanja. Kwa hivyo hapo hatuna shida. Mahali kuna shida ni hapa kwa vaccine, tu vaccinate. Alafu sasa tukubali shughuli kwa kiwanja. Ikiwezekana wiki mbili kutoka sasa turudi kwa kiwanja. Na kuambia leo klabu moja wameniambia kwamba washapata barua ya sponsor tayari, hawatalipa huko mwezi. Ndiko nilimnigia hapo hapo tu president. Kwanza weko kwa kuwa nimeona shirikisho la kandanda linafanya kazi nzuri, kwa sababu mechi kabla kupigwa na vile vile kamati pia betting kuna unyunyiziaji wa dawa kwenye mipira, kwenye mitambaa panya, wachezaji kuweza kupimwa. Lakini sasa hii hatari ya mchezo kufungwa takriban kama tunachukua mwezi mmoja turudi, huu mwezi mmoja president, huu mwezi mmoja rais, ina impact gani kwa wadhamini kwa ujumla? Wadhamini wa klabu kibinafsi na wadhamini wa ligi kwa ujumla. Tayari mdhamini mmoja wa ligi ametuambia hatulipi leo asubuhi. Kumwambia mambo ya pesa mchumi hata lipa. Kwa sababu sasa ameongeza analipa na hata ajui tunarudi kucheza lini atalipa kwa nini. Mwingine klabu amenieleza kwamba ameandikiwa barua leo akaambiwa huu mwezi hatuwezi walipa, hatujui mtarudi lini. Waona sasa tayari hao ni sponsor wawili. Ni siku moja tu. Sasa hebu uone next week tukijaribu tuambiwe hao wachezaji wote kulipa nyumba. Familia, chakula, itakuwa ngumu. Tumeona pia mmeanzisha hivi sasa zawadi ya matuzo kwa wachezaji bora wa mwezi.
tumeona tofauti ya mama mwa nazidi kufanya katika ligi ya hivi sasa, lakini tutarajie nini hapa mbele kutokana kwa FKF Premier League? Kumepanga nini ya swapa kwa sale wakati tulikuwa tunaongelelea kupanga hii ligi? Kuna wengi sana walikashifu tutachukua kwa hii ligi vita sijui kotini na nini na nini, lakini najua ukiwa uko focus wewe unasikia kelele lakini unaendelea. Sasa tumeproduce mechi 42 kwa TV kwa hizi miezi tatu. 42 matches zimekwenda, wa Kenya wameona hizo mechi. Miaka tano ijayo tutakuwa juu sana, tutakuwa tuko safi sana. Nimefurahishwa sana na vile hii ligi inaendelea. Kwa hivyo nasema mwisho wa msimu kutakuwa na donge nono kwa wachezaji mbali mbali watakaochaguliwa. Kwa hivyo ni kazi kwa wachezaji wenyewe wajitume. Sasa wachezaji wajitume? Kama hiyo, kama ulikuwa ujitume na unataka kupata kitu, huu ndio wakati. Mimi naona pia wachezaji wengi hawatakaa hapa sana. Naona watapata madogo mfuko. Waende ligi zingine ziko na kitu, tunataka hivyo. Waende ndio wengine wachanga waje. Hiyo kazi ndio tunataka kufanya, ifaidi wachezaji, ifaidi officials, ifaidi makoach, ifaidi kila mtu, ligi ya Kenya iende up. By the time COVID-19 inaisha, hapa Kenya following ya football kwa kiwanja itakuwa kubwa zaidi katika sub-Sahara Afrika, na mimi naona hapo ndo tunaenda. Sote tunaona hapo tunakwenda. Vile vile kumbuka kwanza tumezungumzia sana watoto wa kiume, na pia kumbuka pia katika mpira wa Kenya wako pia kina dada. Ligi kuu ya taifa ya kandanda wanawake huko nchini, tupo wapi, tunaelekea wapi, na mambo yanakwenda? Sasa Kenya tuko na Premier League ya wasichana. Na tuko na Division 1 ya wasichana. Sasa tuko na kombe pia ya wasichana. Hatujawahi kuwa na kombe la wasichana la shirikisho. Tuko na kombe huu mwaka kwa mara ya kwanza. Hizi ligi zote zimekuwa zinachezwa na zinaendelea. Kulikuwa na funding ya FIFA, tumeielekeza huko. Tumeifanya ikawa iko sawa. Hii kikombe tunacheza kila weekend, tunapata mfadhili. Naona hapa mbele siku zinakuja kutakuwa na mfadhili wa hiyo mambo yote ya wasichana. But muhimu sana ni kwamba sisi katika shirikisho tuna angalia 2023 New Zealand na Australia World Cup. Kwa nini sali? Kwa sababu tunafaa kushinda mechi mbili huu mwaka. Tuende AFCON ya wanawake. Mechi mbili. Tukishinda qualify ya mbili, tutakwenda AFCON ya Morocco mwaka ujao mwezi wa sita. Tukienda AFCON mwaka ujao mwezi wa sita, itakuwa ya timu 12. Tukishinda mechi mbili na nusu. Mechi mbili na nusu. Tutakwenda World Cup, New Zealand, Australia. Kwa hivyo sisi, we need 4.5 wins. Tuende World Cup. Kwenda World Cup ya wasichana. Na inawezekana? Itawezekana. Mimi, nitakuwa kwa mstari wa mbele, nitafight na kila kitu niko nayo kuhakikisha hao wasichana wamekuwa very well prepared technically, wamekuwa very well prepared off the pitch, wamepata pesa zao, wamechumwa vile inavyofaa. Hiyo mastori mingi ya kitambo tunaulizana na hao, tunamwambia mimi mambo ya kuuliza na mambo mingi, mambo ya pesa tunataka tuache. Shukrani sana President, umenifungulia roho sana, kwa kuwa leo umenifungulia roho na kunipatia hamu ya kuwa mambo mbele na kuwa mazuri, na kupata dakika moja uweze kuzungumza na shabiki wa kandanda ambaye anakutizama hivi sasa. Presida, unamwambia nini? Dakika moja nakupatia rais, useme na mashabiki wa kandanda nchini. Tunayo mipango, tumepanga vizuri, vijana wamejitolea, tutaendelea kupanga kwenda mbele. Mimi sitaki kupromise nikwambie lazima tutakwenda World Cup, lakini mimi na smell hapo mbele kwamba hawa wasichana na hawa vijana watakwenda katika hiyo World Cup kwa nishikeni. Kwa hivyo nataji support yenu na support yako katika hizi shughuli zote. Hawa vijana wa feel nyumbani, tuwapatie motisha, tuwa support, ndio nchi yetu iende juu vile imefanya sasa na vile itakavyofanya siku zinakuja hapa mbele. Asante. Shukrani sana rais kwa kutufungulia roho leo na kuwa nasi, kumeweza kutufungulia ama kutoa taka za masikio kuhusiana na masuala mengi sana. Nikupenda shukrani sana kwa nafasi hii. Unajua ulikuwa na mambo mengi sana kufanya, lakini ukaamua kuchukua wakati wako kuja tuweze kubadilishana mawazo. Hii ni muhimu kabisa. Ndio Wakenya wajue mimi naendelea, tuweze kukaa na support, wapate support wala mpate kushukuru sana. Na wote ni Wakenya milioni 50 tunawarepresent, na wale vijana wamejitolea kabisa kufanya hivyo na coach. Kwa hivyo mimi nikiwa hapo mbele lazima niwe wa kwanza kueleza na kuonyesha kwa Kenya kwamba okay, kazi walionipa
tumeifanya, iko bado, tutaifanya zaidi. Shukrani sana Rais, Mungu akusimamie na vile vile asimamie shirikisho la kandanda humu nchini FKF liweze kutimiza malengo yake. Vile vile shukrani sana kwa mtazamaji kwa kuweza kutufuatilia katika mazungumzo yetu mimi hapa na Rais wa kandanda wa shirikisho la kandanda humu nchini. Kumbuka hapa tuko katika Blue Tank Table katika maeneo ya Hallingham barabara ya Jabavule. Kuna mambo mengi sana ambayo tunakuandalia, zipo juisi, vinywaji vya aina mbalimbali, vyakula pia vile vile vya mbalimbali. Na upata fursa unaweza kuja tukakuandalia, pia unaweza kupiga simu tukakuletea vyakula hivi majumbani mwako. Kutoka kwangu sina mingi ya kusema pale. Shukrani sana. Hadi wakati mwingine, mimi nafahamika kama Ali Salim. Pia ukiniita beki sitakupitika, inakuwa bora zaidi. Hadi wakati mwingine. Goodbye.